Watu wote wameshuhudia na tunajiandaa kwa ajili ya kampeni ambazo zinaanza ili kuelekea kwenye uchaguzi wa Machi 6 ambapo naamini kwamba wajumbe wa mkutano mkuu watapata fursa ya kuchagua. Pia atazungumza na waandishi baada ya hapa ili kuweza kueleza kwa undani juu ya yale ambayo nadhani ni muhimu kuyaelekea wakati huu tunakwenda kwenye kampeni. Wana sisi tutegemea nini kutoka kwako kama utakuwa mwenyekiti? Angalia kamera zile pale. Kama nitakuwa makamu mwenyekiti, nategemea kushirikiana na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo MOS kwanza kinakuwa ni chama ambacho kimejengea msingi imara katika hasa katika ngazi za chini. Nafahamu watu wengi kwamba mimi kabla ya kuwa kuomba nafasi hii nilikuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Lindi, kwa ambao wakati nachukua nafasi ya mwenyekiti tulikuwa hatuna tawi hata moja, lakini leo tunapozungumza naweza kusimama na kueleza kwa upana kwamba kama kuna mikoa ambayo ACT Wazalendo ni imara hasa upande wa Tanganyika, basi ni mkoa wa Lindi, kwa ambao una viongozi kuanzia ngazi ya matawi, kata, majimbo na mkoa. Kwa hiyo nadhani wajibu huu ambao tumeufanya kwa ubora katika ngazi ya mkoa wa Lindi unapaswa kufanywa katika nchi nzima. Kwa hiyo wajibu wangu wa kwanza ambao nadhani ni muhimu kwangu hasa kwa nafasi ya makamu mwenyekiti bara ni kuhakikisha kwamba chama chetu kinajengea misingi imara katika ngazi ya msingi. Kugombea ni haki yako kikatiba na unavyofanya ni sahihi. Unadhani watangulizi wako labda hawaweza kufanya vizuri? Uzuri ni kuwa chama chetu kimewekea misingi imara sana ya demokrasia. Kila wakati ambao uchaguzi unakuja, wanachama huwa na fursa ya kuomba nafasi ya kugombea na kukiongoza chama chetu. Kwa hiyo kwanza waliopita kuna wajibu wao wameufanya mpaka hapa tulipo. Lakini chama chetu malengo yake ya juu kabisa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuunda serikali. Kwa hiyo bado upo wajibu ambao viongozi wa kila leo wanapaswa kuufanya. Na wajibu wa sasa ni kutoa ACT Wazalendo hapa kilipo kuhakikisha kuwa kinakwenda kuwa na majimbo ya kutosha kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, kuhakikisha kwamba kinapata mitaa mingi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kinakuja kuunda serikali. Kwa hiyo wajibu huu ni wajibu endelevu na uongozi kwa ACT Wazalendo ni mbio za vijiti. Kila baada ya miaka mitano mnafanya tathmini na kuona nani sasa anaweza kuchukua wajibu huo ili kuhakikisha kwamba mnakuwa na kipindi kipya cha miaka mitano kitachofanya ACT Wazalendo itoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama utakuwa mwenyekiti unaona ACT miaka 10 ijayo iko wapi? Mimi naiona ACT Wazalendo ikiwa inaunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu mtakumbuka tumepita kwenye vipindi vigumu sana ambapo kama chama kilipaswa kuwa kimepimwa na kina ukomavu wa kutosha. Ni chama ambacho tangu kimeanza mpaka sasa kina miaka 9. Lakini wote tunaweza kuona kasi ya ukuaji wa ACT Wazalendo na kuungwa mkono wa Tanzania imekuwa ni kasi kubwa kuliko chama kingine chochote katika kipindi hiki cha miaka hasa miaka hii 4-5 ya hivi karibuni. Kimekuwa ni chama ambacho kinaibua masuala kila siku, kinatengeneza sera mbadala na kupendekeza nini kinachopaswa kufanywa, kimenusuru taifa kwenye nyakati ngumu. Nakumbuka tulipotoka uchaguzi wa mwaka 2020 tulikuwa na know-how ya namna ya kuendelea na serikali Zanzibar. ACT Wazalendo ilisimama na kutoa uongozi katikati ya kipindi ambacho kilikuwa na hisia nyingi sana. Huku tukiwa tumepoteza ndugu zetu wengi kwenye uchaguzi ule, katika hali ya kawaida kama si wakomavu, mngekuwa hamuoni namna mnavyoweza kwenda mbele. Lakini moja kati ya maswali ambayo ACT Wazalendo imekuwa ikijibu siku zote ni kuona tunaweza kufanya nini kwenye kila changamoto ambayo nchi yetu inapata na chama chetu kinapata. Kwa hiyo ni chama ambacho kimejengea ukomavu unaoweza kukifanya kiweze kuunda serikali na mtu yeyote asiwe na shaka. Nyinyi mnajua tulikuwa na baraza kivuli la mawaziri na mimi nilikuwa waziri kivuli wa nishati, nafasi ambayo naendelea kuitumikia mpaka sasa. Tumekuwa tukitoa bajeti mbadala, tumekuwa tukionyesha namna bora ya kuendesha serikali na kushauri nini kinapaswa kufanya katika yale ambayo ya ni mapungufu. Na mara zote tumekuwa tukiona mawazo yetu yakiwa ni bora na nyakati nyingine yakichukuliwa, na pale yanapobezwa nchi inaingia kwenye wakati mgumu. Ni kama vile una maoni mazuri na unafikiri kwa upana. Nafasi ya makamu mwenyekiti ni kama nafasi ya pili au tatu kutoka chini. Kwa nini labda ufikiria kuchukua juu zaidi? Nafasi ya makamu chama chetu kina utaratibu wa namna ya kuendesha serikali. Kukiendesha chama chenyewe. Kwanza ni chama ambacho kinaamini juu ya muundo wa serikali tatu. Kwa hiyo tunaye mwenyekiti ambaye anakuwa ni mwenyekiti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa chama chetu. Lakini tunaye mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara
na makamu mwenyekiti Zanzibar. Makamu mwenyekiti bara, moja kati ya shughuli zake ni kuwa mkuu wa shughuli za kisiasa na kushauriana vizuri na mwenyekiti wa chama juu ya namna bora ya kuendesha chama kwa upande wa Tanganyika. Sasa kwa kuwa mwenyekiti wetu katika awamu hii, wagombea wetu wa wenyeviti wanatoka Zanzibar, nafasi ya kushughulikia chama katika namna iliyokuwa bora kwa wajibu unaofanana kwa karibu sana na mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti. Kwa naamini naweza kutoa mchango mzuri sana kwenye nafasi hii na ukifanya chama chetu kitoke hapa na kwenda mbele. Naitwa Halima Yusuf na Balanganya, ni waziri kivuli viwanda na biashara, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya uongozi mkoa wa Mtwara. Nimechukua fomu kwa ajili ya nafasi ya ujumbe wa kamati kuu. Nikiamini kabisa kwamba kamati kuu ni strategic role ya chama. Kwa hiyo mimi kama mwanachama ambaye ninajiamini kwamba nina uwezo katika ngazi ya maamuzi, lakini pia nina uwezo mkubwa kwenye masuala mazima ya kuandaa mikakati, lakini pia usimamizi wa rasilimali, ninaamini kabisa kwa kuwa pamoja na wenzangu, wajumbe wenzangu, tutafanya mabadiliko makubwa na kupeleka chama kule tunapotarajia. Mtu Husna Sungura, mjumbe wa halmashauri kuu ya chama taifa ACT Wazalendo. Leo nimejitokeza kuchukua fomu kugombea kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa nini umechukua fomu na unadhani nini utakileta tofauti? Nimechukua fomu na nitaleta tofauti kwa sababu nilipokuwa halmashauri kuu nilifanya kazi zangu vizuri na nimeamua niende kamati kuu ili kujipa majukumu zaidi, na naamini nitaweza vizuri kabisa. Naitwa Idrisa Goeta, ni mjumbe wa hii kamati ya uchaguzi ya taifa ya Wazalendo. Natoa mrejesho wa mwenendo wa uchukuaji wa fomu, japokuwa tumejipangilia kama kamati kila baada ya siku 4 ndio tutatoa mrejesho wa mwenendo mzima wa uchaguzi, lakini kwa kuwa waandishi mmeniuliza kwa ajili ya kutoa huo mrejesho, hadi sasa kupitia ofisi kuu kwa maana makao makuu Dar es Salaam na makao makuu Vuga Zanzibar, wajumbe wanachama waliojitokeza kuchukua fomu hadi sasa ni wanachama 25. Kwa nafasi za juu zaidi kwa maana ya mwenyekiti wamejitokeza wanachama wawili ambao ndugu Osman Masudi Osman na ndugu Juma Duniaji, lakini kwa upande wa makamu mwenyekiti bara wamejitokeza ndugu Isiaka Mtijita, na wengine wamejitokeza katika ujumbe wa halmashauri kuu na ujumbe wa kamati kuu. Na kwa upande wa ngome ya vijana wamejitokeza wanachama wanne kuomba nafasi za mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Kwa hiyo huo ndio mrejesho hadi sasa kwa siku hizi mbili ambazo tangu tumeanza huu mchakato wa uchukuaji na uongozi. Kiongozi mkuu, nafasi ya kiongozi wa chama bado hajajitokeza, lakini wapo watiania wameshatupa ratiba zao. Maana yake tutaanzia kuanzia kesho na hadi Jumapili watakuwa viongozi wa chama kwa nafasi ya kiongozi wa chama. Bila mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi hakuna mwanachama aliyekuja kuchukua fomu. Ila tayari tumeshawasilishiwa ratiba zao za uchukuaji wa fomu ambao tutaanzia siku ya kesho mpaka siku ya Jumatatu ratiba zao. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.